Habari zenu wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kwa jina naitwa Ilham. Katika video hii leo tutajifunza kupika chapati za maziwa. Ni rahisi sana na tamu. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapopost. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 3, chumvi kidogo tutatumia, siagi iliyoyayushwa au mafuta ya kula unaweza kutumia kiasi robo kikombe, rangi ya njano sio lazima. Vile vile tutatumia na sukari kijiko kimoja kikubwa na maziwa ya uvuguvugu, yani ya moto lakini sio sana. Nitaweka chumvi nusu kijiko, sukari kijiko kimoja kikubwa. Unaweza kutofautisha kwa kuweka sukari kidogo, chumvi ikawa nyingi, na nikaweka na rangi ya njano kuleta mvuto zaidi na utachanganya. Nimeweka siagi iliyoyayushwa vijiko 4, unaweza kutumia hata mafuta. Baada ya kumaliza kuweka siagi, utauchanganya kwa kufinyanga kama hivyo video inavyoonyesha, ili unga wako wote ushike mafuta. Kufanya kwako hivyo inasaidia chapati yako inayayuka mdomoni kama vile biskuti mfano wake yani. Haiwi kavu kama biskuti, ila inakuwa laini na ukiila inayayuka mdomoni. Tofauti na ukiweka maziwa moja kwa moja bila kufanya hivyo, au kuweka maji bila kufanya hivyo. Unaweza kujaribisha na utauona utofauti na utaniambia kwa kunipa mrejesho. Utaweka maziwa kidogo kidogo mpaka unga wako utakapokuwa umeshikana na kuwa donge ambalo halina unga mkavu. Utaendelea kukanda unga wako kiasi cha dakika 2 mpaka 3, na kama unga unashika katika mikono kama mimi, utaweka kijiko kimoja cha mafuta au siagi kuleta urahisi wa unga usishike. Unga wetu kama mnavyoona umeshakandika, lakini haujawa mlaini sana. Tutauacha kwa kufunika na plastiki au kitambaa kilichokuwa safi kwa muda wa saa 1. Kutakuwa na utofauti, utauona. Baada ya saa 1 unga wetu kama mnavyoona umelainika sana sana. Nadhani mnaona kwenye video. Na baada hapo tutagawa madonge 7, unaweza kutoa mpaka 8 kwa kiasi nilichoweka. Step yetu ya pili ni kutengeneza matabaka ya chapati, na hiyo ndo process yake. Tutasukuma unga kama mnavyoona na tutaweka mafuta katikati na tutaroll na kukunja. Unaweza kutumia step ambayo umezoea, sio lazima hii nilioonyesha mimi.
Tushamaliza kutengeneza tabaka za chapati zetu, tutafunika tena kwa mara ya pili na tutaacha kwa muda wa dakika 10 na zitakuwa tayari kwa kuchoma. Baada ya dakika 10 chapati zetu kama mnavyoziona ziko tayari, zimeshajilainisha zaidi na tutasukuma kwa kuweza kuzichoma. Siri yetu ya leo ya jiko au faida yetu ya leo katika video hii ni kuhusiana na chapati ambalo ni pishi letu la leo. Watu wengi wana tabia ya kukanda chapati hasa majumbani na hapo hapo wakazichoma. Wakimaliza tu kukanda wanazichoma bila kuacha unga ukapumua. Kuna wale mahodari au ni wajuzi wa kukanda unga wa chapati na hapo hapo wakazichoma zikawa laini tu hazina kasoro, na kuna wale ambao si mahodari au hawana nguvu, wakikanda chapati na wakazichoma hapo hapo zinakuwa ngumu. So siri ni kuacha unga wako ukapumua. Ukisha ukanda kama mimi nilivyoonesha, uache. Fanya kama vile huna habari nao. Ukiwa umeufunika na kitambaa au plastic, sehemu ambayo kama vile oven ina mvuke fulani wa joto, na kila ukiendelea kuacha ndo unavyozidi kuwa mlaini, na baada hapo utauona utofauti wa mwanzo ulivyouacha na baada ya masaa au saa utakavyokuja kuona. Mfano mdogo tu, kama wale mama ntilie, chapati zao zinakuwa ni laini kwa sababu wanaukanda usiku na asubuhi ndo wanazichoma chapati zao. Kasoro zao zipo tu ndogo ndogo ambazo sitaziongelea katika video hii kwa leo. Utachoma chapati zako kama kawaida, ila moto usiwe mkali zikababuka. Chapati zetu ziko tayari kama mnavyoziona, nzuri, laini, zinavutia. Ile rangi niliyoweka ya manjano ndo chapati zinavyokuwa hivyo. Kama zimeweka mayai mengi mtu anaweza kuhisi, au zimewekwa siagi nyingi, ni kuleta mvuto tu, sio lazima kuweka. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel yangu na kushare video hii. Asanteni.